Zogo la ufisadi nchini Kenya limeendelea kupamba moto huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akitaka waziri wa fedha nchini Kenya Henry Rotich, katibu wa wizara hiyo Kamau Thugge, kujiuzulu kwa kukosa kueleza Wakenya jinsi shilingi bilioni 87 zilikokwenda, hasa kwa kuwa ni sehemu ya mkopo kwa taifa uliowezeshwa na mkataba wa Eurobond. Sakata ya Eurobond kama inavyofahamika nchini Kenya imekuwa ikimulikwa na wengi, huku mengi yakisemwa, lawama kutoka kila pande, na licha ya ukweli kuhusiana ni nani waliohusika, iwapo fedha hizo zilifujwa au la, ni jambo ambalo limesalia kitendawili, na sasa imekuwa ni majina baada ya majina ya washukiwa kutajwa. Hili halikwenda vyema, na wenzao kutoka upande wa serikali walijitokeza kukanusha madai hayo kwa kupitia kiongozi wa wengi kwenye seneti nchini Kenya Kindiki Kithure. Jubilee kwa upande wao sasa wameonya Raila Odinga kuwa huenda akajipata mahakamani kwa kutaja majina ya maafisa wa kuu serikalini bila ushahidi. We are asking all the public officers who were recklessly and maliciously named yesterday to proceed urgently to court, not only to seek damages in terms of personal injury to their character, but to sue the court leader for criminal libel. Tayari madai ya kuelekea mahakamani yameanza kupitia mwenyekiti wa bodi ya Benki Kuu ya Kenya Mohamed Nyaoga, aliyetajwa na Raila Odinga. Wakili wa Nyaoga alituma barua akisema kuwa ataelekea mahakamani na kumtaka Raila kutoa taarifa zaidi za ni kwa nini kamlimbikizia madai mteja wake. Vita vya ufisadi unaosemekana kukithiri nchini Kenya vinatazamiwa kuendelea, huko swala hili likionekana kuchukua mkondo wa kisiasa, hivyo basi huenda ikawa vigumu kitegua kitendawili hichi. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki. Na sasa tuondoke barani Afrika tuelekee Uholanzi katika mji mkuu wa The Hague. Naibu Rais wa Kenya William Ruto amewaambia majaji wa ICC kwamba kesi inayomkabili iliyo mbele ya mahakama hayo haina mashiko. Ruto ametaka majaji kuitupilia mbali kesi hiyo. Mawakili wa Ruto wanasema kwamba ushahidi uliowasilishwa na kiongozi wa mashtaka hauna msingi. Mhariri wa taarifa ya habari za Kiingereza kwenye KTN Noah Otieno leo hii anakuwa mistari ya Kiswahili kwenye taarifa hiyo. Kwa muda wa karibu wiki nzima, mahakama ya ICC imegonga vichwa vya habari nchini Kenya. Kuanzia Jumanne tarehe 12 mwezi huu, majaji wanaosikiza kesi dhidi ya naibu wa rais wa Kenya William Ruto na mtangazaji Joshua Sang wamekuwa wakisikiliza hoja za mawakili wanaotaka kesi hiyo itupiliwe mbali. The confirmation decision, the foundations upon which this case was built, is set out in paragraph 187 to 196. And the pretrial chamber said that these were the 11 main meetings that marked the development of the plan for establishment of the network. All gone. Every last one of them. It is not the procedure in these courts, as I understand it, that we should assess the guilt or innocence of the accused separately at the halfway stage and at the end of the case. Do you think that such an assessment focused on quantity of evidence would meet requirement of Article 64 sub 2 that chamber should ensure that trial is fair and expeditious? So at this stage, what is required is no more than just looking at does evidence upon which a reasonable trial chamber could convict exist. It's a question of existence rather than one of strength. Kigezo kikuu wanachotumia Ruto na Sang ni kwamba ushahidi uliowasilishwa tangu mwanzo wa kesi mnamo mwezi Aprili mwaka 2011 umekuwa ukipungua siku baada ya nyingine, huku mashahidi wakijiondoa na kukanusha walioyasema. Mawakili wa watuhumiwa na mawakili wa mashtaka
wamekabiliana vilivyo, huku upande wa mashtaka ukiongozwa na Anton Steinberg ukishikilia kwamba upo ushahidi na mashahidi wa kutosha kuendeleza kesi hii hadi tamati. Mawakili wa Ruto wakiongozwa na Karim Khan na wale wa Sang wakiongozwa na Katwa Kigen wanasisitiza kuwa kesi hii inafaa itamatishwe, kwani inawapotezea watuhumiwa muda tu. The prosecution was not able to produce a single audio where those words were used. Not a single material showing that in fact Mr. Sang used those words. The most that they did was to have witnesses, some of who came and disowned those statements, saying that in fact that is what Mr. Sang said. But even assuming, Your Honours, that the defence have succeeded in persuading the chamber that there are contradictions or improbabilities or inaccuracies in the evidence of certain witnesses, it does not follow that the whole of the witness's evidence must be rejected as incapable of belief. Even if the chamber is persuaded that the witness lied in a certain respect, it does not follow that the entire evidence of that witness is incapable of belief. Ruto na Sang wanadaiwa kuchangia kwa mauaji ya halaiki na kuwafurusha watu makwao maeneo ya Rift Valley wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Mawakili wao wanasema ushahidi uliowasilishwa kotini hautoshi kudhibitisha kwamba wateja wao walihusika. Predicted, Your Honor, the defense have devoted the vast majority of their arguments to an analysis of the alleged deficiencies of the strength, credibility or reliability of prosecution evidence and prosecution witnesses. However, in doing so, we submit that they have often relied on a particular interpretation of the evidence that best suits their arguments, focused on individual aspects of the evidence without considering the body of the evidence as a whole. Majaji hao watatu wanatarajiwa kutoa uamuzi baadaye. Uamuzi huo utatoa mwongozo kuhusu kesi itaendelea jinsi Ruto na Sang walivyoomba au itaendelea jinsi idara ya mashtaka inavyotaka. Kwa Ruto, hatua hii ni muhimu sana, kwani yeye ni nguzo kubwa ndani ya muungano wa Jubilee ambao tayari umeanza kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka ujao 2017. The only outcome we are expecting from this status conference is that of no case to answer. That is the only verdict we are expecting following the deliberations from both the prosecutor and the defense counsel. Short of that expectation, then we are saying there is a clear indication and a roadmap to a predetermined judgment on this case. We really hope this is our last travel to the ICC. We not only hope, we believe, and we are honest advice and faith and belief is that the court must take the with seriousness why we are here, what we've seen here, what's happening here, that it is not good for our nation, it's not good for anybody, it's just a waste of public resources, a waste of time, persecution and of the two gentlemen, and leaving our country in a state of unnecessary suspense in terms of our reconciliation and unity and moving forward as a country. Kwa Ruto na Sang, imekuwa ni safari ya kwenda na kurudi hapa mjini The Hague kwa zaidi ya miaka 4.5 sasa. Wafuasi wao, familia zao na hata wapinzani wao wameelekeza macho yao yote kwa majaji hawa watatu wakiongozwa na Osuji kuona ni lipi watakaloamua awamu hii. Na Otieno, Afrika Mashariki, nikiwa mjini The Hague, Uholanzi.